Aya, Christmas. Yes, Baba. Kuna challenge nataka tufanye hapa. This is 100,000 bob. Kenyan shillings. Hakuongei. Tunatoa tu sauti. Ule ambaye anacheka. Nikitoa sauti ucheke, nachukua 2,000. Ukitoa sauti nicheke, unachukua ngapi? 2. Aya, anza. Tuanze. Anza na sauti yako. Acha nitoe yangu. Okay. Okay. Toa yako. Toa. Let up. No. Say you better get a copy. That's a niko na 10,000. Ah, pia do what? I do what?